Ndugu zangu Waislamu, Uislamu haki ni mtu ambaye anaishi pamoja na jamii, anaingiliana na jamii, anaishi nao katika hali za furaha na katika hali za karaha. Ina maana ni mtu yupo pamoja na watu, ni mtu miongoni mwa watu, na Mtume ametahadharisha sana mtu kuishi peke yake. Akasema sallallahu alaihi wasallam, al-mu'minu ya'lafu wa yu'laf, mu'mini ni mwenye kuzoea watu na mwenye kuzoeleka. Wala khaira fi man la ya'lafu wa la yu'laf, na hana khairi kabisa yule ambaye hazoei watu wala hazoeleki. Wala wa khairu nnasi anfa'ahum linnas, na mtu bora kabisa miongoni mwa watu ni yule ambaye anayewafaa watu. Sasa wewe ndugu yangu Muislam, ewe mtazamaji, je, ni katika watu ambao wanaozoea watu na wakazoeleka? Je, ni mtu ambaye unafaa watu au unafaa nafsi yako tu? Kwa mtu mwenye kuzoeleka tena mwenye kufaa watu, mkono kwa mkono hadi peponi.